Na taarifa nyingine ninayopokea hapa ni kwamba mahakama imetupilia mbali lile agizo la kukamatwa kwa gavana wa kaunti ya Uasin Gishu ambaye ni Jonathan Bii pamoja na aliyekuwa naibu wa gavana John Barot. Sasa wametakiwa kufika mbele ya mahakama hiyo siku ama tarehe 11 baadaye wiki hii. Wawili hawa awali mapema leo asubuhi waliagizwa kukamatwa kutokana na kashfa ya shilingi bilioni 1.1 ya elimu ya ughaibuni baada wanne hao kujiwasilisha mahakamani pamoja na mashahidi. Mashahidi zaidi wakiwemo mwanafunzi Masi Tarusa wameamrishwa kufika mahakamani siku ya Jumanne baadaye wiki hii. Ken Gashuhi anaarifu zaidi. Kesi ya wizi na ubadhilifu wa shilingi bilioni 1.1 fedha za mpango wa masomo ya ughaibuni kwa wanafunzi wa kaunti ya Uasin Gishu ilirejea mahakamani hii leo. Katika kesi hiyo, seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago, aliyekuwa gavana wa hapo awali pamoja na maafisa wa hapo awali wa serikali yake, Mesha Krono na Joshua Lelei ndio washukiwa wakuu. Hata hivyo, jaji Peter Ndege ametoa amri ya kukamatwa kwa gavana wa sasa Jonathan Bii maarufu Koti Moja, aliyekuwa naibu wake John Barorot, aliyekuwa katibu wa kaunti Edwin Bett, pamoja na mwanasheria wa kaunti hiyo Stephen Lel. Amri hiyo ikitokana na wanne hao kukosa kuwasili mahakamani ili kutoa ushahidi katika kesi hiyo kwa mara ya pili, ambao wao ni mashahidi wa upande wa mashtaka. Mawakili wa washukiwa walilalamika kuwa wamekuwa wakitumia fedha nyingi kufika mahakamani Nakuru bila ya mashahidi hao kujitokeza, bila kupeana sababu licha ya kukabidhiwa maagizo ya kufika mahakamani Agosti 23 mwaka huu. Wakati huo huo, mahakama hiyo imeagiza mwanafunzi Masi Tarus na daktari Joel Chelule, ambao pia ni mashahidi katika kesi hiyo, kuwasili mahakamani siku ya Jumanne. Tarehe 26 Julai mahakama hii ilimwelekeza Tarus aliyefaa kunufaika na mpango huo kuwasili kotini Septemba 9, ila hakufika, huku afisa wa uchunguzi wa kesi hiyo akisema kuwa hakuwa na mawasiliano yeyote naye. Kwa upande wake, daktari Chelule aliyekuwa mwenyekiti wa mpango huo wa elimu anatarajiwa kuhojiwa zaidi baada ya ushahidi uliotolewa na mashahidi wengine kukinzana na ushahidi wake wa hapo awali. Seneta Mandago na washukiwa wenzake walikanusha madai ya wizi, ubadhilifu na kugushi stakabadhi katika sakata hiyo kati ya Machi mwaka wa 2021 na Septemba mwaka wa 2022. Ken Gashuhi, KTN News. Naam, katika taarifa hiyo uliyosoma mtazamaji ni kwamba ule ama ile agizo la kukamatwa kwa gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan Bii pamoja na aliyekuwa naibu gavana wake John Barorot sasa limetupiliwa mbali. Hata hivyo, wanatarajiwa kufika Kizimbani Septemba 11 baadaye wiki hii. Kwingineko, familia moja kutoka kijiji